Mama huyo tumekuta ameuawa ni mamangu. So mi tulikuwa tunamtafuta, mi nitoka Karatina. Juzi ndio niliambiwa mamangu amepotea. Saa jana nikafunga safari, nikakuja huku. Hakuja huku, nikakuta watu tayari wametoka kwenda kumtafuta. So nikasema wacha tu tulale, asubuhi ndio tuamkie. So asubuhi ndio tumeamkia, tumekuja sasa kutafuta mamangu. Tukiwa na watu wa kijiji, brothers zangu, watu wote. Sasa tukafika pale kwa junction, ndio tulikuwa tunagawanya. Sasa tukigawanya watu wengine wakateremuka na sisi tukapanda hivi. Kufika pale tukasema, wacha tu tuingia hapo, tutafute posters. Sasa tukaingia hapo na tukatoa posters, hata tumestiki huko. Za kama mtu ameona huyo mama, atuambie. Sasa tukaenda, tukastiki hizo nini, hizo stickers, hata tayari ziko huko. Sasa kufika pale, tukasema, sasa huku unaonekana kuko na kichaka, hata tu tuingie huku ndani, tukichungulia. Sasa tunaingia, tunachungulia, tunaanzia huko juu, tunachungulia, tunatelemuka, tunachungulia. Sasa tukatelemuka, tukafika hapa chini hivi. Sasa ndirio mimi, tukaingia huku ndani. Na sasa sista yangu nao wakazunguka hivi na sisi sasa tunaingilia huko ndani. Sawa ndio naye wakazunguka hivi na hawa wa mama wengine. Sasa kuingia kufika pale aliona tu vitu kama hizi shopping bags. Akasema acha sasa nichungulie, niangalie nione nini. Sasa ndio amekuta mama yangu hapo amelazwa hapo. Kama venye sasa kumenyesha tunaona kuna flood. Na tunaogopa kwa sababu sasa watu kila mtu tunaambiwa sana sana tuangalie kwa mto, tukafikiria labda amepitia mahali kulikuwa na mto ama mto ilikuwa imeflood aka, so tulikuwa na mawazo mengi sana. Sasa hizi sasa venye tumetangaza, tumepiga simu, tumetuma mpaka kwa social media, ndio tukasema lazima asubuhi familia waamke tuzunguke katika zile bushi zote zenye ziko within. So venye walikuja na huku Wangare na aunti yake, venye walikuja ndio walipata mama ya Wangare, ndio aliona mama yake.